Dube aiweka njia panda Simba. Wakati wa mashabiki na wanachama wa Simba wakichekelea baada ya kusikia mabosi wa klabu hiyo wamepeleka ofa yao mezani mwa Azam FC ili kumsajili Prince Dube kwenda kutatua tatizo lililopo eneo la ushambuliaji la timu hiyo, mambo yameanza kupata ugumu kidogo. Uwezekano wa Dube kuchezea moja kati ya timu zilizopeleka ofa mezani kwa Azam FC, yani Simba na Al Hilal ya Sudani, ina ugumu kama mchezaji huyo atasimamia alichomwambia rafiki zake wa karibu. Juzi ya Alhamisi March 14 usiku, Azam FC ilitangaza kupokea ofa kutoka kwa klabu hiyo. Kwa klabu hizo mbili, ikaweka wazi kuwa imeruhusu rasmi kuendelea na mazungumzo na Dube. Aliandika barua hivi karibuni kutaka kusitisha mkataba na klabu hiyo ya Chamazi, lakini yenyewe ikamkomalia ikitaka afute masharti na mkataba. Mmoja marafiki wa karibu wa star huyo aliyerudisha hadi nyumba na vifaa vyote vya Azam amesema kwamba baada ya kusikia ofa hizo mbili, mchezaji huyo hajaonyesha kuvutiwa na inaonekana akili yake iko sehemu tofauti kabisa. Ingawa lolote linaweza kutokea mpaka hivi sasa, habari zinasema kwamba akili ya star huyo pamoja na watu wanaomsaidia inaonekana iko zaidi kwa Young African, ambayo anaisubiri ipeleke ofa mezani. Baadhi ya klabu za kwao Zimbabwe ikiwemo Highlanders iliyomuuza kwa Azam mwaka 2020. Dube itaji lake kwa hapa nchini ni Young Africans, na anaamini itapeleka ofa mezani ya kuhitaji huduma yake, na kinyume cha hapo amepanga kujiunga na timu ambayo iko nje ya Tanzania. Kwa Simba klabu sasa wanahitajika kumshawishi sana ili abadilishe mawazo na kujiunga nayo, vinginevyo sio jambo rahisi, kimesema chanzo hicho, na kuongeza kuwa Young Africans wako tayari kuweka mezani shilingi milioni 510, ambalo ndilo dau Azam FC lililomsainisha Dube mwaka jana wakati anaongeza mkataba. Inaripotiwa kuwa uongozi wa Simba wa Simba Sports Club upo tayari kulipa kiasi cha dola 300,000 taji ili kumwachia Dube.